Hello guys, welcome back to Turkana Finest. I'm your presenter today, Abigail. Sijui naitwa nani? Naitwa Nicole Immaculate. Okay, tuko hapa na yeye. Nataka tumuulize maswali kidogo na unaelewa ameng'ara, amewaluku ya. Tunataka tuatuelezee hii luku yake ilitoka pesa ngapi? Madam, tukianza na at least mtuambie kidogo umevaa ina rangi how much? Tuzi na kofia. Yeah. Kofia ni 300. T-shirt 300. Meruka specs, I think pia ziko kwa hesabu. Specs ni 7K. Trouser. 350. 350 trouser, alafu viatu so. Viatu ni so. Si za offer. Ukiona unaweza reka ametuambia specs zake ni za 7K. Sijuka hata mimi mna afford 7K ya ku buy specs alafu if you are given a chance, ni okay, no, umengara. I think siwa kisana kungarisha, sindio? A sex wangu. Ni current boyfriend, maybe, ama niwa mwenyewe? No, sijai ngarisho na boyfriend. Okay. I use by man, yeah. Okay. If you are given a chance, saizi, unezambia nini ex wako? Ex wangu. Juu alikuwa nataka ni find place kwa hati yangu tu ni msame turudiane. Niza mwambia bora change na mpenda turudiane. Bora change na mpenda, wow, that's amazing. I think you can learn something from there. Yeah.